Gangnam Seto. Mambo vipi, mambo vipi. Huu ni boy wenyu Da Frog mwenyewe aka The Sire Thing aka Ugunja Massive. Nafanya mziki kwa sababu napenda mziki. Style yangu ndio inafanya na kuwa tofauti sana na watu wengine. Uko home ukidu? Ni weekend uko home ukidu? Sina form uko home ukidu? Ni weekend uko home ukidu? Kwa social media Da Frog Music. Mseto chipukizi. Uko home ukidu? Ni weekend uko home ukidu? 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 Leo ni Friday, hakuna kulala. Party animal club tufike. Ati nini, hauna kakitu? Usijali, bill nitalipa. Ngiri kumi, hiyo ni kidogo. Pigia Akinyi, Shirona Wafula. Mora Amina pia. Waiter please, kila mtu apewe. Leo, mi ndio kusema. Mr. DJ, play it again. Viuno, wachi zungushwe. Warembo, wote washikwe. Itabidi, nimecheza chini. Onyize, water one girl. Kaber, karangomi duaro. Michando wiyake, ndichando pacha. Uko home ukidu? Yani ngoma imepiga, Munaya ameingia kidansa kikata mauno mtu wangu. Yani inamaanisha ni ngoma fly ambayo imestand out. Napenda hizo beats by the Da Frog. Umewakilisha Siaya vizuri sana. Yani beats zimekaa vizuri sana. I hope pia Da Frog siku moja atatoa ngoma fulani hivi wamasisha vijana kwamba ni muhimu waweze kupima, umeweza kuweza kutest na kujua status ya HIV kwa sababu uwe negative ama positive bado life ni kama kawaida isipokuwa tunafaa kuchukua hatua fulani. Kila mmoja anafaa kuwajibika kuweza kuepuka maambukizi ama kama umeambukizwa utumie zile dawa ambazo zitakusaidia kuweza kuishi maisha kama kawaida. Ama vipi DJ Flash? Kabisa, yani hiyo message nzuri sana. Mm.